Naam, naam, ndugu yangu mpo Kibuya Kamina Mwandagasia. Asante sana. Hewani huko na mpo Kibuya Kamina Mwandagasia kama ulivyosema mwenyewe. Mhm. Mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu. Au mkombozi, kifupi kwa Kilembe tupo hapa kama tupo. Lakini hivyo tena tukwepo huko tokako sisi ni amani amani kama mbinguni lakini amani hiyo. Cha ajabu kabisa kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake maeneo mengine amani hiyo hakuna. Maeneo mengine ambako amani hiyo hakuna nazungumzia mashariki mwa Kongo pia Makelembe mashariki mwa Kongo bado mambo ni mpekeche mpekeche mambo ni muki de muki de likimaanisha kwamba mkojo mdogo mdogo. Na pia vile vile usisahau mashariki mwa mashariki ya kati pale. Vile Tanyau bibi huyu mpiganaji udali wa vita vya zamani amekengeuka kama sio kuheuka ya kwamba amesema yeye vyote vile lazima watu watavamia huko kusini katika mji wa Rafaa. Mhm. Wamemuonya kumuonya mpaka imefika watu wa Marekani anatamani kumpindua Benjamin Netanyahu ili mambo yakae sawa lakini sijui kama inawezekana. Tuachane na hayo mwakilembe. Mhm. Mashariki mwa Ulaya kule ndo tunajua fahamu kabisa kwamba Volodymyr Zelensky hali imekuwa ngumu, amekalia kutikavu kwangu pakavu tia mchuzi. Manake anachochola mambo ya aidi kama yanavyoenda. Mhm. Dunia sasa mwakilembe ni kwamba ni tambala bovu ndio maana natoboka, wabishi wamekutana, wagumu ndio wanaodumu. Lakini mgumu naye mzungumzia hapa na mzungumzia Kim Jong Un. Yeah. Kiongozi huyu wa Korea Kaskazini, kiongozi mwenye mamlaka juu ya watu wake mwenyewe. Mhm. Kim Jong Un na Korea yake ni moja ya taifa ambalo limetengwa zaidi duniani, lakini moja ya taifa ambalo pia one of the most sanctioned country. Jamaa mmoja aliniambia tusiongee Kiingereza. Moja ya taifa ambalo limewekewa vikwazo vingi zaidi duniani ni pamoja na Korea ya Kaskazini. Hawajali kama hawajali na hakuna anayejali kama hawajali. Ndivyo maisha ambayo wanaishi wao wenzetu wa kule kaskazini. Yaani hawajali kama wewe hujali. Mm-hmm. Na hakuna anayejali kama wao wanajali. Ndivyo maisha ambayo ndio principle ambazo wanaishi watu wa kule kaskazini. Kule hamna cha GMO. Mm-hmm. Kule hamna cha mambo sijui ya michele, si mahindi, si maharage, si mpunga ulioongezewa virutubisho. Mm-hmm. Kule na maisha yao hamna cha Facebook wala Facebooka. Mm. Hakuna cha Coca-Cola kule wala hamna cha ligi ya Uingereza, hakuna cha ligi ya Vodacom. Wana maisha yao na ligi zao, wana maisha yao wao kama wao. Ukienda nchini Korea Kaskazini wewe utawashangaa wa Korea Kaskazini, lakini wao watakushangaa wewe zaidi. Mm-hmm. Wewe utaishi wa Korea Kaskazini umepotea, wanaishi maisha yao, lakini wao wanaishi wewe ndio umepotea zaidi. Mm. Wao wanaishi ile nchi sio nchi kabisa, kule ni kama kuzimu, lakini wao watakuwa na wewe ndio unaishi kuzimu kuliko wao na wao unavyofikiria wao. Mm-hmm. Hiyo ndio nchi ambayo waanza kuhisi ni masikini, lakini wao wanakuchukulia wewe ambao unaishi Korea ni masikini kwamba wewe ndio masikini zaidi kuliko wao. Ndio maisha ambayo wanaishi watu wa Korea Kaskazini. Mhm. Ndio maisha ambayo wameachagua wao watu wa Korea Kaskazini. Hakuna mtu akwapangia namna ya kuishi chini hivi, chini hivi. Huko Afrika tunabishana sana, every to be show nayo, haina to be. Lakini wao huko washapita zamani sana. Mm-hmm. Kwa sababu ni one taifa ambalo limejijenga kama misingi ya kujitegemea kuliko kumtegemea mtu. Mm-hmm. Kuna kipindi wewe kufikia kwa kwamba kinyesi cha binadamu atumia kama mbolea. Ushaje kutumia ushaje kusikia mambo makilembe. Ushaje kusikia mambo makilembe kinyesi cha binadamu. Mm-hmm. Korea Kaskazini wanatumia kama mbolea kwenye mazao yao. Mm-hmm. Wewe kinyesi, kinyesi, kinyesi. Wanakwambia mavi ya kale yanuki, mavi yashaka huko ni mbolea. Mm. Wao watumia kinyesi. Chao. Mm. Sasa vinyesi vingine huko vimeshaharibika, wao situmia kama mbolea. Makelembe. Kwa hiyo makelembe ni kule katika nini? Mwaka 1970 waliamua kushift. Walikuwa wako mbele ya muda. Walifikiria wataishije? Je, waishi kumtegemea Marekani? Mhm. Kutegemea Marekani mpaka lini makelembe? Hatuwezi kutegemea umoja wa Ulaya. Je, tutamtegemea umoja wa Ulaya mpaka lini makreme? Na makreme ndio swali ambalo tulikuwa watu wajiulize na tujiulize kwa ujumla wetu. Mm. Tutawategemea wazungu mpaka lini? Mhm. Lazima ujiulize kama kiongozi. Ndio. Wewe wewe kiongozi umekaa tu. Lazima ujiulize hivi sisi wa Afrika. Mhm. Mwaka karibia sasa hivi wa 500. Walivyokuja wazungu kutengenezea mazingira ya kuwategemea wao. Mm. Sisi kama Waafrika. Hivi sisi kama Waafrika bila wazungu hatuwezi kuishi. Mhm. Hivi sisi kama Waafrika bila wazungu hatuwezi kuwa na teknolojia yetu. Mhm. Hivi sisi kama Waafrika hivi hatuwezi kujenga madaraja. Hivi kama Waafrika hatuwezi kulisha watu wetu.
lazima muwe na fikra za miaka mingine 200 baadaye. Mhm. Ndio kasi hiyo miaka 970 waliamua. Wakaamua akasema kwamba tutamtegemea mzungu mpaka lini. Mwaka 70 wakina King Sang Il. Mhm. Wakina King Sang Il miaka 70 na wakaona mfumo mwingine mpya akasema hapana. Wakatoa ule jamaa wao wakaubadilisha kwa katika ya kwao wakaita Chalipu. Na chuji. Chalipu na chuji. Hiyo ni lugha ya kwao kule kaskazini. Maana yake ni kwamba tunajitegemea katika kila kitu. Mhm. Ili kuepuka kutumika, kuepuka kutumikishwa katika kila kitu. Na kwa bahati nzuri sana pembeni alikuwa hapo Urusi. Yeah. Kwa bahati nzuri pembeni alikuwa hapo China. Wakaamua sasa kwamba sasa leo hii mchina atusaidia. Leo hii Urusi atusaidia kama wa Korea kaskazini. Je, siku mchina akaanza kutusaidia? Mhm. Siku Urusi akaanza kutusaidia? Tutaishije? Wakaamua kama ni China huko China. Yaani Korea wana mifumo yao tofauti kabisa na China. Tofauti kabisa na Urusi. Wao wale wako tofauti. Mhm. Wale wako tofauti mwakilembe. Ndio. Uwezi kunakwenda hapa kuna ndege zinaenda China karibia madege na madege inaingia China. Hamna madege inaingia Korea kaskazini. Ovyo ovyo. Inaingia ndege ambazo ni special tu. Mhm. Kwa nini? Unaingia ndege ovyo ovyo. Unaingia kule ufanya nini? Unaenda kutalii, unaenda kufanya nini kule ovyo ovyo? Unapeleka nini? Unapeleka nini kule kaskazini? Unapelekea nini chakula? Hapo. Unapeleka mahindi venye virutubisho? Unapelekea nini kule kaskazini ambacho wao walisha hawana? Unapelekea nini? Mhm. Wanalima wenyewe chakula chao. Wanafuga wenyewe mifugo yao. Wana viwanda vyao vya mbolea, wanakaribia, wana mafuta wale lenchi, ina ardhi kubwa yenye rutuba, wana ukanda baa, wana kila. Sasa wanatumia vitu vyao wenyewe ili kuepuka kuwa matapeli, kuepuka kuwa wahuni, kuepuka kuingiliwa, kuepuka kupoteza asili yao. Ni watu watulivu mno. Mhm. Kuna mji unaitwa Pyongyang, okay. Mji wa Pyongyang. Eh. Unasikia wa Pyongyang? Na jua. Pyongyang waingia watu wa ovyo. Hawaingii walevi pale kama Dar es Salaam wanaingia mpaka wauni mpaka walevi wanaingia mpaka wa China wako Dar es Salaam metu wa China wako Dar es Salaam wanauza mahindi. Wa China wamevamia soko la Dar es Salaam. Waganda wamevamia soko la Dar es Salaam. Wa Rwanda wamevamia soko la Dar es Salaam. Wa Arabu wamevamia soko la Dar es Salaam. Wa Hindi wako Dar es Salaam. Wa nani wako Dar es Salaam? Kila mpoa wako Dar es Salaam. Hamna hiyo hamna huo upuzi wala kaskazi wewe ni nani? Wewe ni nani? Hanini muhindi na kumekuja kufanya nini huko? Hamna tunafanya biashara ya nani? Jashara na nani? Kwenu hakuna wamejoka wao kama wao wenyewe tu. Na hapo ndipo takatifu unapoanziaga. Ukishajipata, ukishajitambua ndipo takatifu na utulivu unapoanzia. Kim Jong-un. Mzamesha huyu kiboko huyu. Huyu ndo amemsumbua Marekani kuliko wote. Mwamba huyu alikuwa peke yake. Dada Deki. Dunia ipo kimya, hamna vita mashariki ya kati, hamna vita mashariki mwa Ulaya, dunia ipo kimya, kuna upuzi ugaidi tu. Marekani yuko busy na Kim Jong Un, taifa dogo. Kuna dada deki. Peke yake anatazama Marekani ameingia, si aliingia nani wakina Bush, hakuna. Bush mdogo hakuna, Bush mkubwa hakuna, Jimmy Carter hakuna. Wakina Nixon hakuna. Ngoja akaingia baadaye wakina nani, Obama na hakuna. Ambaye kuingia Trump mpaka Trump ndio kiongozi wa kwanza kuna kukutana na Kim Jong Un. Mhm. Mebarikiwa Trump. Ameshikana mkono na mtakatifu wa Korea Kaskazini. Trump ana bahati, ameshikana mkono na mtakatifu wa Korea Kaskazini 2017 2018. Mhm. Kama na kwanza wakaongea wakamaliza. Wale wanaenda vizuri wale. Kim Jong Un mzao tutemesha mzao makombola. Katiba ya nchi ile inasema kwamba ile nchi sio tu Korea Kaskazini, ni taifa la nuclear, inaitwa taifa la nuclear state. Mhm. Wakinuna wanakupiga nuclear. Wakinuna nuclear state. Anafanya majaribio miaka yote. Mwaka 2022 alifanya majaribio karibia 40. Mm. Miaka yote fanya majaribio. Si mna mazoea, dunia hii ina mazoea mabaya sana. Yeah. Dunia ina mazoea hovyo sana hii dunia. Kim Jong Un kiboko wa matapeli huyu. Sasa makelembe. Mhm. Aliingia madarakani 2011 akiwa na umri wa miaka 27. Bado mdogo kabisa. Ndio. Baba yake kufa kwa ugonjwa wa moyo. Aliingia madarakani na miaka 27. Wakasema hapana, amepanda ameshuka wewe.
Kibutu, ah bado mdogo huyu sasa tunamweza. Wewe ndio nimekuwa namweza. Mm. Chuma cha reli kile. Mwisho siku kwa kilembe kwa kaskazini sasa unajitegemea katika kila kitu. Ndio. Hawataka hata umbea seti ubalozi. Juzi jamaa alifunga balozi kwa 35. Huyu Kim Jong Un. Yeye aliwaambia fungeni, rudini nyumbani wote, tunaanza upya. Rudini nyumbani wote, sasa baba. Akasema mabalozi wangu wote, rudini nyumbani wote hapo, mrudi nyumbani hapo wote. Sasa baba, tutajaja. Rudi nyumbani, umejiandaa na nani? Unataka kujiandaa hiyo, unataka kwenda mbinguni. Eh. Jiandaa na nini? Wakarudi wote kule kaskazini. Afaka sasa akasema sasa natangaza vita. Sasa mchala nini? Wote. Eh, makaribu na mambo unanielewa? Nakuelewa. Yako foto Tanzania, wao watazana baadhi wa ngapi? Baadhi kama 72 au 60 kitu hivi, si ndio? Mhm. Ni yani kodi, si ndio? Mhm. Turudishe wote warudi nyumbani. Eh. Eh, unafahamu shalani. Hatari kweli. Rudisha wote, rubani, huyo ndo Kim Jong Un, rudisha wote. Mhm. Nyumbani, hapo lazima tatangaza vita. Kila siku nawaambia wewe nani? Wewe nani? Wewe. Waambie wanajeshi wajiandae kwa vita. Kila siku wajiandae kwa vita. Kila siku tunaenda vitani. Kila siku nasema tunaenda vitani. Na anataka kupigana vita na nani? Adui yake mkubwa ni kulea kusini na Japan. Ndio adui yake mkubwa. Ambao wao wanatumiwa sana na Marekani. Wanatumiwa vibaya mno na Marekani. Ndio adui yake mkubwa. Kulea kusini na Japan ndio maadui wakubwa wa Kim Jong Un. Adui namba 1 ni Korea Kusini, wanamtamani sana. Na wamuogopi. Wao juzi hapa 2000 na ngapi ilikuwa ile? 2022 nadhani. Eh. Kuna kagorofa fulani ilikuwa kama mpakani hivi. Kumbe wanakatumia wale wajamaa kakale kagorofa waje kupiga picha kule walikashusha. Eh, nakumbuka. Ilipua ngoma moja tu. Mhm. Moja tu pale paka kama chapati. Eh. Soka kaka kimya. Sasa mfumo wa chali na chaju. Chaju, chuji, chali. Iko mitatu. Chaju, chuji, chali. Chuji ya ujuche. Chaju makrebe na mana kina mana tofauti. Kuna chali manake kujitegemea. Kuna chuji kujitegemea katika teknolojia. Katika nini? Teknolojia. Alafu na hiyo kuna. Nimesema chuji, chaju. Na chali afyo ya mwisho kujitegemea katika kila kitu. Kila kitu. Kwa makilembe kule hamna vibaraka, hamna wapinzani kule. Kule hamna demokrasia kule. Kule hamna uchaguzi. Korea Kaskazini huko. Uchaguzi unatoka, unamchagua nani? Unamchagua nani kule Kaskazini? Unamchagua. Hii wewe, maana wewe ulizika na familia ya Kim Jong Un. Ile familia mtakatifu. Mtakatifu Kim. Watoto wa mtakatifu. Mama yao Kim Jong Un amtambua kama ni mtakatifu wa Korea Kaskazini. Mama yao Kim Jong Un anaitwa ni mtakatifu wa Korea Kaskazini. Famasiani mwakilembo unakuja mnachekacheka tu hapa. Hii si rutubisho imefanya. Watu wako mbali mbele ya muda. Kwanza mambo ya msingi. Hata makilembo juzi hapa wanasema kwa mara ya kwanza amelifanyia majaribio gari lake. Alilopewa zawadi. Sasa alikuwa akufanya majaribio. Juzi ya siku mbizo pita tu kalifanya majaribio galake, kaliendesha kidogo na nini, anachekacheka tu. Kaendesha karudi kauzoe mtaka, akampigia simu pula ambayo, akambia wewe uko vizuri sana, gari nimelipenda hii. Gari nimelipenda, sasa akamwambia niletee mengine. Aya. Mengine. Oho. Na lile makrembe, soga la kawele, ni gari la kijeshi. Lile soga la kawele, ni gari la kivita. Yani soga zimama ni magari yetu haya, ni gari la kivita. Bila mbo limekaa kivita, yani kwamba akiwa mle ndani vita vikibuka, ile gari inachomoa vitu na tamani mnie gari la kivita. Nice. Kampigia simu mwambie asante sana. Sasa nipe magari mengine. Sasa hivi kitu kikubwa ambacho Kim Jong Un amemuomba Vladimir Putin, ameomba maengineer, wameshana maengineer kule Korea. Wamsaidia Kim Jong Un kuunda ndege za kivita. Unajua Kim ndege za kivita anaga. Ndege za zamani zile, ndege za kivita Kim zake ana kabisa ana. Sasa ameomba huo mzigo uende pale. Na Kim Jong Un amepeleka shehena ya shehena, sasa wale watu tunapeleka shehena ya silaha karibia milioni 2-3. Zimeingia ndani ya sasa Ukraine anatokea wapi? Makelembe alimbaya sana. Basi makelembe
Sawa bwana, mimi ni nimekuja kutikavu huko aliko. Ah. Kwangu pakavu tia mchuzi. Mimi nikushukuru bwana. Asante sana bwana. Haya. Ah.